Sasa alikuja tukawachana. Alileta shida. Alileta shida? Kusumbua watoto. Kukosa kupikia watoto chakula, kukosa kufulia watoto nguo. Alikuwa anawapea Piriton wanalala. Ndio aende akakunywa pombe. Na unasema ulimtoa kwa shida? Mimi nilimtoa kwa shida. Ukamuosha? Nikamuosha. Kwa namuosha kama mtoto wangu. Ukamutibu? Nikamutibu. Akapona. Hauna message yoyote kwake? Tuliwachana tu hivyo na ikaenda hivyo. Focus yako sasa ni kulea watoto? Kazi yangu ni kulea watoto. Mimi siongeangi naye. Hapana, wacha mimi nifanye kazi yangu. Mtazamaji wa Familia ya Tuko. Now imagine unafanya kazi ngumu kama hii ili uweze kusimamisha familia yako na kulea watoto wako mkiwa pamoja na bibi yako. Ideally hivi ndivyo inafaa kuwa. Lakini katikati ya mwendo wa maisha, bibi yako anakutenda na anakutoroka, anakuachia watoto na sana sana mtoto wa miezi 6. Hiyo ndiyo story ambayo tunaenda kusikia ya jamaa anaitwa Tom Wambua kutoka hapa Peponi ni Athi River. Anafanya hii kazi, lakini pia akona story ambayo atatueleza kuhusu maisha yake na bibi yake na familia yake. Jina langu ni King'ori Wangeshi na mimi ni mwanahabari. Si iya mkokoteni amenishinda. Hapana, Wambua, kuja ufanye kazi yako. Asante Bwana Tom kutukaribisha hapa kwako. Lakini sasa ni muhimu mtazamaji akujue. Jitambulishe kwa jina, utueleze hapa ni wapi na huwa unafanya kazi gani. Mimi naitwa Tom Wambua Mwonga. Hapa ni Peponi. Halafu nauza maji, nauza mahindi ya kuchoma. Kwa hivyo kazi unaijua kabisa? Hii kazi naijua. Naijua. Bwana Tom ako na miaka mingapi? Niko na miaka 40. Na uko na familia? Niko na familia. Niko na mtoto, watoto 2. Familia imefika hapo? Familia imefika hapo. Sasa sina wengine. Na mama yao? Mama yao sasa mama yao ni sawa tu. Mama yao anaitwa Urikizita Wesonga. Unajua pahali yako? Najua mahali yako. Mbona hayuko hapa? Ama hamuishi na yeye? Sasa alikuja tukawachana. Alileta shida. Alileta shida? Kusumbua watoto. Kukosa kupikia watoto chakula, kukosa kufulia watoto nguo. Alikuwa anawapea Piriton wanalala. Ndio aende akakunywa pombe. Hiyo sasa ni after mumeoana, si ndio? After tumeoana sasa. Sasa ndiye tuanze. Mlioana lini na aje? Kuoana kwangu na yeye nilimpata akiwa mgonjwa. Nilikuwa nafanya kazi ya maji. Hii tu bado unafanya? Hii tu nafanya tu hii. Halafu nikiuza maji tukakutania kwa hoteli. Hiyo hoteli ni inaitwa Kisimondoko. Sasa hapo Kisimondoko nilikuwa nauza maji hapo. Nikapatana naye kwa hoteli nikiuza maji. Nikamuongelesha. Kwanza akanitukana. Aliponitukana akaambiwa na mwenye hoteli, mimi ndio nasanga maji fresh kutoka IPZ. Alipomwambia hivyo, akapinduka tena akaniambia, sorry sikuwa najua kazi yenyewe unafanya. Kwa Kiswahili usema wagomba nao ndio wapata nao. Sasa kutoka hapo sasa, alikuja akaniambia, mimi nakaa saidi ya huko chini nyuma yangu mahali nakaa, hapo tu Kisimondoko. Upitie uone kama niko na pesa. Uone kama ako na pesa, nimuuzie maji ya fresh. Hiyo siku sikuenda, nilikuwa chama ya muungano. Tukaenda kwanza mkutano kwa muungano. Kesho yake kukuja, ndio nikakuja nikapatana na yeye. Nikamuuliza ulipata pesa? Akaniambia kupata pesa. Nikapata akiwa mgonjwa. Akaniambia enda na ukuje kesho yake. Kesho yake nikaenda nikakuja. Kukuja kupatana na yeye, nikapatana naye akiwa ameisha, mdomo ikiwa red na hana pesa. Nikamwambia basi fanya hivi, kuja kwangu upike chakula. Ukule. Usilale lakini upike chakula ukule. Na urudi kwako. Sasa ndio alikuja hiyo Saturday usiku. Asubuhi yake akaenda kwa nyumba. Nyumba yake sasa. Mahali alikuwa anakaa sasa. Sasa alilala kwangu.
Ndio kesho yake akaenda kwa nyumba. Juu wako anaweza simama, alikuwa anaenda tu kama mtu amelewa. Sasa hizo alilala kwako, unasema alikuwa mgonjwa. Alikuwa mgonjwa. Haya, sasa alipotoka hapo. Kwa hivyo hamkusoma katiba? Mimi sasa nilikuwa namsaidia. Okay. Nilikuwa namsaidia. Sasa dakika ya mwisho. Si Sunday sasa ndio alienda akakuja tena akafukuza huko. Akakuja kwa nyumba. Akalilia hapo. Mimi nikaenda nikaongea na mzee wa kijiji nikamuuliza. Hata kama mtu hana pesa na unaona ni mtu, hata kama si mtu wa huko, kwa nini umemfukuza na kujui mahali anaenda ni mgonjwa? Huwezi mhurumia hata kaenda ama uende kwa station upike ripoti useme kuna mtu wako hapa na hatumjui na hana kitambulisho na ni wa Uganda. Mzee kijiji aliniambia mimi sikumfukuza. Na nielewa. Aliruka akaniambia sikumfukuza. Hata sikumwambia aende. Nikamuuliza mbona amekuja, akaniambia wewe ndio umemfukuza. Akaniambia nisimwambie mali amehamia. Kuna mali amepata nyumba, nilipewa hizo vitu na hii basikeli yangu. Akaniambia endo waambie mimi nimepata nyumba mahali pengine, kwa hivyo chukua vitu zangu niletee. Mzee wa kijiji tulikosana na yeye. Nikamwambia hauwezi fukuza mtu, wewe ni mzee wa kijiji. Hata kama mtu mjui na hana kitambulisho na si mtu wa huku, unafaa uende station upike ripoti. Useme hapo kuna mtu na hatumjui kwake. Hatumjui kwao na hana kitambulisho na ni mgonjwa. Asaidiwa na station, wampeleke hata kama ni kwao, wajaribu kumtafuta. Akakataa. Mimi nikabeba vitu na nikaenda. Nilibeba mtungi moja, kikombe na mpaki. Hakuna kitu kingine. Hizo ndizo vitu alikuwa nazo. Hizo ndizo zilikuwa hapo. Ati alikuwa na mtungi, kikombe na nguo. Za kuvaa tu, hakuna blanketi. Blanketi alikuwa anavaa leso. Hizi zilikuwa zinatoka TZ, ile nyembesi. Ndio alikuwa anavaa. Ndio alikuwa anajifunika. Ile nyingine ni makatons. Alikuwa ametandika. Hiyo ndio ilikuwa kitanda. Hiyo ilikuwa kitanda. Sasa umebeba vitu zake ukapeleka wapi? Nikakuja nikaleta kwangu. Ukaleta kwako? Nikaleta na kwangu. Sasa yeye pia ako kwako? Yeye ako kwangu sasa. So hapo ni kama sasa mmeanza kuishi pamoja. Mimi nikaanza kumtibu. Sasa hiyo ilikuwa Sunday. Monday nikamwacha hapo, nikaenda Ipizeti kuchota maji. Nikamwambia amuka, ujamusha maji upike ukunywe, upike chai ukunywe, alafu na uoge. Alipoamuka alikunywa chai, akapika, akachamusha maji, akajimwagilia, akaanguka chini. Alipoanguka chini, aliwacha maji hapo, akajiburuta, akaenda kwa kitanda. Mimi nilipotoka Ipizeti nipata akiwa amelala. Kaniambia mimi nimeshinda na kuoga. Nikamwambia ni sawa, wacha niusause maji kwanza. Ndio nikuje, nichamushe maji nikuoshe. Ala. Nikamwosha miezi ngapi? 3. Ukamuosha? Miezi 3. Ulikuwa unamuosha miezi 3? Miezi 3. Kila siku namuosha, nikipikia chakula, nikipikia chakula. Hakuwa na nguvu yoyote. Baada ya miezi 3 ndio alipata nguvu. Nikamuuliza unataka kwenda nyumbani ama unataka kuoleka? Kaniambia hapana, mimi sitaki kwenda nyumbani, nataka kuoleka. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka nimpatie pesa aende kwao. Sikuwa nataka kumuoa, kwa nimpatie pesa aende kwao. Kaniambia hapana, mimi nataka kuoleka. Ndio nilikuja nikamuoa. Ndio nikaanza kumtafutia, ndio tulikuja sasa kusahau kijana huyu. Sasa mlienda kwa serikali ama? Hatukwenda kwa serikali. Kwa serikali mlikubaliana hivyo tu. Na nikamuoa. Sasa ni bibi yako. Sasa ni bibi yangu. Hata watu wakaanza kuniuliza kama mlienda kupimwa. Kumwambia mimi sikupimwa na mtu. Sikupeleka mtu hospitali na akapimwa. Mimi nilikaa naye tu. Nikakaa naye na sijaipata ugonjwa. Na ako sawa, amezaa watoto. Sasa watoto wako na miaka ngapi? Mmoja kwa miaka 10, kijana. Msichana ndio kwa miaka 9. Ndio wamewachana na mwaka mmoja. Okay, mlikuwa na bidii. Mliachanisha tu na mwaka mmoja. Ilifika wapi ukaona sasa kumeanza kuwa dalili za hamwendi vizuri? Kwa sababu hapo awali ulikuwa umeniambia alianza kupea watoto Piriton ndio waende kukunywa pombe. Wakati alienda nyumbani, mkipatana hakuwa anakunywa pombe ama alikuwa anakunywa? Hakuna chochote alikuwa anakunywa. Hata hakuwa na shida yoyote. Hakuna mahali alikuwa anaenda, alikuwa anashinda kwa nyumba. Hapo kwa nyumba tu hapo. Mahali nilikutoka kwenda kwa choo, hata nguo mimi mwenyewe ndio nilikuwa naenda sokoni kununua. Kununulia chakula, aleta kwa nyumba. Hakuna mahali alikuwa anaenda. Haya, sasa ni wapi ulianza kuona dalili za hamwendi vizuri? Wakati alienda nyumbani, nimpatia fare akaenda nyumbani. Sasa kwenda nyumbani, kutoka nyumbani alikuja na shida yote. Baada ya wiki moja akapinduka.
Nilipopinduka nikamuuliza, sasa wewe, kwani kuna somo gani ulienda kusoma kutoka huko kwenu ukakuja hapa, na wakati ulikuwa hapa ulikuwa mzuri? Sasa hizo watoto walikuwa na miaka mingapi? Huyu wakati alienda nyumbani, huyu msichana kijana alikuwa na 6 months. Sikuwa tumezake msichana. Aliwacha na 6 months, akaenda nyumbani. Ndio aliniambia kwa waandagi na watoto. Okay. Mimi nikamwambia basi wacha mimi nilee mtoto wangu, wewe enda na ukuje. Fare nikampatia 10,000. Akaenda. Kwani ni wapi anaenda na 10,000? Busia. Busia Jukanda. Huko ndio kwao. Na akarudi. Alimaliza wiki akarudi. Juu watu walikuwa wananiambia Waluja wakienda wanaenda kabisa wakujanja. Mimi nikasema ni sawa tu, mimi nitalea watoto wangu. Sema nitalea mtoto wangu. Haya. Aliporudi alikuja akaingia, kuna hospidi alikuwa hapa. Akamtafutia kazi. Alipomtafutia kazi hapa Farama, ndiye alianza kwenda hivi. Ikawa ni kunywa pombe, akipata pesa, sijioni pesa anapeleka wapi. Kuna kitu ananunua kwa nyumba. Yeye anakuja tu ni kulala tu. Hata chakula anashinda kupiga watoto. Haya, hapo mwindi alikuwa ameniajiri, alikuwa anachukua vitu anaenda anauza. Sioni chenye ananunua. Nikimuuliza kwa nini ananilipia kazi, akaniambia hii ni mali ya mwindi, si yako. Utakupa iwache wapi? Unaona sasa? Haya, si ndio tulianza kukosana. Tukaendelea. Akakuja akasahau mtoto. Alipoenda huko alikataa kumlipa juu yako ana kitambulisho saa hiyo. Tulikuwa na waiting. Nikang'ang'ana wakamlipa pesa. Alipolipa pesa hata kupata, aliniambia hiyo pesa hata haikumsaidia. Ajui ilienda na mnakani. Nikamuuliza sasa, hakuna chochote ulikuwa unanunua, hakuna chakula ulikuwa unanunua, hakuna maji ulikuwa unanunua, hakuna nguo ulikuwa unanunua, ulipeleka pesa wapi? Akaniambia mimi sijui. Nikamwambia ni sawa. Weka ule watoto. Tukakaa. Akaniambia nataka kwenda kazini. Kuna huyu mwindi alikuwa ananilipa, huyu sasa nilikuwa nakaa kwake, alikuja akaniajiri, alikuja akaniwachia kazi. Niliponiwachia kazi 2015 sasa. Ikawa sasa mimi nafanya mchana, usiku na mchana. Hakuna mtu mwingine. Na huyu mwindi alikuwa ng'ambo. Nilipotoka ng'ambo ndio alikuja. Hiyo ilikuwa kazi ya kufanya nini? Ilikuwa kuchunga tu. Kiateka, kuangalia huko. Hakuna mtu mwingine alikuwa. Mimi ndio nilikuwa huko. Kaenda hivi. Nikipeleka maji kwa oda, anaingia kwa store, anaanza kuiba vitu anaenda kuuza. Kumbe alikuwa na mzee wa kijiji, walikuwa wanajuana. Anamkawia kidogo ndio ikifika wakati amutete. Sasa kukuja kujua nilimtandika. Saa 10 aliwacha watoto wakiwa wamelala. Na mimi niko kazi. Nikamuuliza kwa nini unafungua gate? Na unajua watu wanasema kuna vitu tunaiba. Na niko mwenyewe. Nilikuwa na machungu. Nilikuwa nasikia mbaya sana. Anaweza waache kukuja watoto kwa nyumba wakiwa wamelala na aende kuuza vitu kutoka nje. Na ni kazi ananiharibia, na ndio hiyo kazi ndio nakulanga. Nilikuwa nimesimamisha maji. Kama mwindi aliniwachia kazi. Ningefanya aje sasa? Sina uwezo mwingine. Ndio alienda. Alipoenda alikuja na mzee wa kijiji. Nilipomwambia, aliniambia alienda station. Nikuja nimpatie nguo zangu, nikamwambia enda ukuje na wao askari tukutane naye hapa kwa gate. Akakataa ukuja naye. Kaenda kuja na mzee wa kijiji. Alicheka na akaenda. Kaenda kuja na mzee wa kijiji. Nilipokuja na mzee wa kijiji nikamwambia usiniongereshe hata kama uko na sheria. Wewe ndio umefanya mwanamke aanze kuleta shida kunitukana. Anawacha watoto wakiwa kanakaa kama chokora, mtu anaenda kusura huko anakunywa pombe. Anapewa watoto dawa pitoni walale. Yenda kukunywa pombe. Wewe ni mzee wa kijiji unajua sheria. Wewe simwambia awache hii tabia. Na wewe ni mzazi. Kakataa. Kumbe walikuwa wanajua wakati alinikubali arudi kwa nyumba hii wiki kuisha. Nikuja kuchukua vitu, alileta moto 7 ikapewa vitu hapa. Huyu kijana mkubwa huyu ndiye alikuwa mwerevu. Aliniambia dadi, tulikutana naye kwa gate nikitoka kutafuta chakula. Hiyo nyumba haikuwa na chakula chochote. Ni cabbage ndio ilikuwa kwa hiyo nyumba. Hata unga haikuwa, nilikuwa nimeenda kutafuta. Kukuja tulipatana kwa gate. Kaniambia naenda kunoma kutata. Kumbe wakati tulipatana akaenda kunoma kutata, kumbe alikuwa amebeba vitu, yeye alikuwa anatoroka. Si mimi nimebaki na watoto wangu. Hata kuna jamaa mwingine alikuwa anahusia maji hapa, alikuwa customer wangu, ndiye alisaidia mimi, sikuwa na pesa. Alipatia mimi pesa, nikanunua kutata. Juu nyumba yako na chochote. Nampigia simu achukue. Kaenda kwa mzee wa kijiji. Kaniambia mimi nasamwagiliwa maji, siwezi enda kwa mtu. Kumbe walikuwa wanajua. Haizi enda kwa mtu kumaanisha nini? Sasa si walikuwa wanajua na walikuwa wamepewa pesa. Ndio asifuate. Alienda wapi bibi yako? Si saa hiyo ndiye alikuwa ametoroka akaenda. Moja tayari
Vitu zilikuwa zimebebwa zikapelekwa. Wapi? Si walihamia kwa nyumba nyingine, alienda kwa Mangeli. Walihamia? Walikuwa na mtu? Si alitoka na huyu jamaa na kuambia walikuwa wanafanya na huko Arufara. Sasa walienda na yeye. Walienda na huko kwa Mangeli. Sasa kwa mzee wa kijiji alikuwa anajua mahali wanakaa. Nikamuuliza nikamwambia aende, akaniambia hapana, wewe sienda wapi? Anaweza mwagiliwa maji. Nikawaachana naye. Hiyo story ikaisha hivyo. Ikaisha hivyo. Sasa huyo wa pili alimwacha akiwa na miaka mingapi? Alikuwa na 6 months. Alimwacha akiwa na 6 months? Huyu mdogo sasa huyu nakwambia kwa class 4. Sasa wewe ndio umemlea hiyo miaka? Mimi nimemlea hiyo miaka yote mpaka kukua hivi. Peke yako? Peke yangu, sikusaidiwa na mtu. Hapa nimemlea peke yangu. Na umeniambia ati mnapatananga na huyo bibi yako around? Anapitanga huko hata anakujanga hapa sokoni. Mkipatana hakuna hamuongeleshi? Hatuongeangi naye. Hiyo tulimaliza hivyo. Sasa huyu msichana aliacha akiwa na 6 months, huyu mtoto aliacha na 6 months. Akipatana naye anaweza mjua? Amjui, sinakwambia tulikuwa tumesimama naye hivi. Akiwa amesimama hapo na mtoto hapa, mimi hapa. Mimi ndio nilikuwa naongea na mtoto, yeye amjui. Akaipika akaenda. Sasa alikuja kununua kaunga hapo kwa hiyo mashini hapo alikuwa anachakiwa kaunga hapo. Alipika na akaenda. Alikuwa amevaa slippers akateremka akaenda. Nani mtoto amesimama na mamaka na hawezi kujua? Na amjui? Amjui? Hata ukijana amjui? Na umeamua ama umefikiria kuoa ndio muweze kulea watoto? Hapana, nilisema yeye aende tu. Juu sasa yeye amezaa watoto wengine wawili. Na kwenye alienda? Alizaa na mwingine. Na akampunguza pia. Ala. Sasa wako peke yake. Na watoto wawili? Nasikia anakunywanga pombe. Mkoa mlevi. Na wewe hunywangi? Mimi sikunywangi pombe mimi. So wewe umeamua kulea watoto wako? Mimi niliamua nilee watoto wangu. Na hii kazi ya punda? Hii kazi ya punda. Sasa kwa siku unauza maji kiasi gani ama pesa ngapi zinaingia ndio uweze kulea watoto? Si mingi juu nasaida tu moja, upate kama 500. Hiyo 500 ndio ya chakula, vitabu, inaisha. Hii mahindi haina kazi. Hii mahindi sasa si hata saa nyingine unaweza kosa kuuza. Unaweza kuwa na message yoyote kwake, kwa huyo aliyekuwa bibi yako? Sasa unajua mimi tulipatana naye, hatujaiongea naye tena. Pile tuliwachana tu hivyo hiyo wakati alienda usiku, alienda kabisa tu. Kwa hiyo ongea naye. Nilipokutana naye pale kuna wakati 2015. Tulipatana naye hapa Little hapa. Alikuwa mbele yangu. Alikuwa anapandei, mimi nabeba mtoto mdogo na kijana mshika hivi. Nikamwongelesha akataka kuongea na akaenda. Na unasema ulimtoa kwa shida? Mimi nilimtoa kwa shida. Ukamuosha? Nikamuosha, kwa namuosha kama mtoto wangu. Ukamtibu? Nikamtibu. Akapona. Baadaye ndio tukuje kuoana. Alafu madharau ikaingia? Madharau ikaingia. Tulipozaa nilikuwa na mtoto mmoja, ndiye alikuja kuleta madharau. Nilipoenda nyumbani. Nilipompatia pesa fare kwenda nyumbani, ndio aliniambia anataka kwenda kuoana hana chochote. Kampatia fare 10,000 akaenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani kurudi, tukakaa wiki moja akaanza kuleta shida. Alianza kuleta shida, tukaanza kuzana. Hauna message yoyote kwake? Tuliwachana tu hivyo na ikaenda hivyo. Focus yako sasa ni kulea watoto? Kazi yangu ni kulea watoto. Mimi siongeangi naye. Kweli watu wanapitia, maisha ni ngumu. Hata waache hivyo. Waache hii sasa, yeye alikuja kunipatia. Yangu ndio ilikuwa ngumu, ndio nikuje huko. Yangu ndio ilikuwa ngumu sababu kabla nikuje huku nilikuwa nimefanya miaka 3 nikiuza mitumba. Lakini hapa unapoishi umesaidiwa tu pahali pa kuishi? Hapa nipame kusaidiwa. Ndivyo nimeambiwa na neighbors. Nipame kusaidiwa. Hauna pahali unaishi wewe? Sina mahali naishi. Yaani hauna kwako? Kwangu ni nyumbani, lakini nyumbani kulikuja kuleta msoso hivi. Nikatafuta njia ya kuta. Sasa nilikuwa natafuta njia nitoke ninunue shamba nikae na watoto wangu. Sasa wewe maisha ya kulea watoto wako wawili peke yako unaionaje? Ni ngumu ama uko tu sawa? Sasa ile shida iko ya watoto si ngumu. Juu nimelea kutoto watoto wakiwa watoto mpaka sasa hivi wamekuwa wakubwa. Sasa ile shida iko ni kutafuta mahali pa kukaa. Sasa unajua hapa mahali pa kusaidiwa na mwenyewe, akitaka kuniambia nitoke naweza toka. Sasa nitaenda wapi? Sasa mahali natafuta ni mahali naweza pata, hata kama nikashamba mimi nikae wapi? Hizi vitu zangu zote nipeleke huko. Si lazima nikae huko. Hapana.
So hapa ndio unaishi na watoto wako? Hapa ndio naishi na watoto wangu. Mnalala namna gani? Sasa hapa tunalala tuko watatu. Kwa hii kitanda? Kwa hii kitanda. Na hii mattress hii ndogo hivi? Hizi. Kuna ingine pale. Kuna hizi ziko hapa. Nilikuwa nimetoa. Sikuweka ama niweke sahihi. Ni sawa tu. Kuna hizi na hii maji, hizo sheets. Okay. Na hapa ndio tunatumia. Kijana anakatanga alikuwa anaanza kulala hapa kaanza kuogopa akakonjeka. Tunaona sisi wote ni pamoja. Nyinyi wote hapa? Wewe na watoto wako wawili? Wa kijana na msichana? Allah. Na hapa, lakini hapa ndio naita nyumbani? Hapa ndio naita nyumbani. Okay. Na umesema hautaoa? Hapana. Kwanza nilee watoto kwanza. Kwanza nilee watoto wakuwa wakubwa. Ndio nikioa huyu kijana huyu anasajifanyia kazi. Anaweza fanya hii, anasajua akipewa kitu mbaya akifanywa mbaya anasaniambia. Ama anasajua vile atafaa saidia. Sasa unajua kuona saa nyingine inakuwa ngumu kwa sababu unajua wakati tunaongea pale nje tunaongea tuko wazuri. Tutapoingia kwa nyumba itakuwa ngumu kulea watoto wangu. Sababu atakuja aniambie ile ataweza kuja na watoto wake. Aniambie hapana. Anapenda watoto wake au wangu wakose kuwapenda. Na itakuwa ngumu kuamua. Sababu hiyo itakuwa ni shida. Jua watoto watasema watoto wangu ni kitu ngumu. Watoto wangu wanafanya hii, anawatuma wanakataa. Chakula watoto wangu wasipewa chakula na mtu mwingine wakula. Hapana. Wanakula tu vyako? Yangu. Hata mkikutana pale umwambie, atamwambia hapana. Kijana wangu anamwambianga hata baba yangu hapa na pesa ataweza kuninunulia. Hao si wale watanganywa. Naambia ati shika sweet. Hapana. Umewalea vizuri. Hao wape yangu kitu na mtu. Mtu ambaye angetaka kuwasiliana na wewe anaweza kupata kwa njia gani? Kwa simu, namba ya simu? Na wale majirani wako hapa around Athi River pia wakupigie simu wapelekee maji, upate order za maji? Mimi nakuanga na simu. Wananipikianga simu. Na wapelekea. Na mtungi mmoja unauza pesa ngapi? Sengine usanga mbao na wale wanachukanga na 15. Sasa hii maji ya ball imetokanga simu pesa mingi. Sasa peana namba yako ya simu basi. Namba ya simu 07 16 58 59 96. Irudie. 07 16 58 59 96. Mavazi ya watoto inatoka wapi ama? Sasa huyu madam ananisaidianga. Madam yupi? Huyu unaitwa Lilian Mwende. Saa ingine kuna wengine wako hapa. Saa ingine tukutana tu wananisaidia. Familia ya Tuko. Hiyo ndio story ya Bwana Tom Wambua. Kazi yake ya kuuza maji kwa punda na kuchoma mahindi ili aweze kulea watoto wake wawili waliowachwa na aliyekuwa bibi yake. Kulingana na yeye akaingia katika anasa za pombe na wakaachana. Sasa yeye mahitaji yake ni kama ulivyosikia. Mahitaji ya kimsingi, chakula na nguo kwa watoto, lakini yeye amejikakamua kulea hawa watoto. Hiyo ndio story yake Bwana Tom Wambua. Hii imekuwa ni My Story. Jina langu ni Kingori Wangeshi. Hadi wakati mwingine tuonane.